Kwa hivyo umesema kwamba kwa watu wawili wabaya at least kuna mmoja mzuri. Wabili wabaya gani? Khalwale na Cleo, at least Khalwale. Khalwale ako better than Cleo. Mm. By far. Ni mjomba yangu na mimi nakwambia kweli. Na sisi eti tunapendana, tupendani. Mm. Na sisi eti ameniambia nikuje nikwambia tuongee. Mm. Mimi nimekwambia Khalwale ako better than Cleo by far. Mm. Nimekwambia Khalwale ako na 70%, Cleo ako na 30%. Mm. Unaona hata ikui half. Mm. Yeah. Mm. Ingawa iwapo Khalwale angepewa hiyo ticket. Khalwale angepewa ticket for truly speaking before God. Mm. Angetatiza. Na angepewa pesa, unajua hana pesa. Ni mtu wa kuomba omba. Hana pesa. Pesa ndio hana, hata gari ya kutembea yake mwenyewe ni shida. Hana gari yake. Ile gari anatembea nayo si ya Ruto. Nani ajui? Hiyo gari. Eh? Uangalie gari ya Ruto. Hiyo gari yenyewe. Kama Khalwale angepewa pesa na apewe magari, angechukua hiki, angesumbua hiki, angesumbua zaidi. Lakini ule umeweka huyo, hii Fernandez amechukua kama na saa 2 asubuhi imeenda. imeenda kwake huyo. Imeenda huku chini, mnasema mtaki chini, imeenda chini. Mm. Yeah. Because watu wa Matungu kwa wananisikiza hapo, watu wa Matungu wote wasimame na Fernandez. Mm. Ukienda kuisero Fernandez anatoka na block vote. Mm. Ukienda Butere anatoka na block vote. Ukienda Mumias anatoka na block vote. Mm. Wewe niambie block vote ya Kilewe inatoka Makunga. Hiyo wewe ndio umesema. Mimi nakueleza na kuuliza wenyewe hujasema. Unajua kule napigwa hivyo hesabu, kule ni hesabu. Mimi nakueleza kule ni hesabu. Unakuja pale Kakamega, atapata hiyo block vote. But hasa unajua hiyo ni wewe unasema. Mimi nakueleza na unaniuliza nikueleze. Yeah, nakueleza. Unajua kule ni hesabu. Eh. Huyu jamaa atapigwa legs down, sio hands. Legs down. Not hands. Sio hands down. Sio hands down. Yeah. Bas, that's kama wewe mwenyewe mheshimiwa unasema kwamba Khalwale angepewa ticket angesumbua. Angesumbua, sio kushinda. Eh? Angesumbua. Unakumbuka akisimama na Paranya alipata kura ngapi? Because alijaribu sana. Kidogo tu ndio Paranya alimshindia. Sio kidogo alimshindia mingi lakini alijaribu. Kupata kura unapata kazi sio rahisi. Uh-huh. Hata kile wewe zifikisha nusu ya hiyo kura Khalwale alipata. Mm. Yeah. So iwapo kwa na magari ya kutembea na kwa na pesa. Nani huyo? Khalwale. Nasumbuza bado nasumbuza Khalwale. Akisaidiwa. Nimekwambia hana. Unanipata sijui kama unasikia Kiswahili ningejua kisuka ningekueleza. Mm. Ange yeye hana pesa zake sababu hani sio mfanyi biashara, hana chochote ile kutegemea kufuataga watu kwa mataka kuchukua pesa kufuata nyuma. Kama Ruto angetaka kweli kiti ya Kakamega anaitaka, vile najua hiyo pesa akonayo mingi angepatia Khalwale na mpatie magari. Khalwale angedeliver kuliko Cleo. Angedeliver lakini hangeshinda. Angeshinda bado ungetumia pesa yako. Angetupatia kazi kama sisi watu wa Kakamega ambao tunataka watu ambao ni wa kuchapa kazi. Angetusumbua. Angesumbua. Lakini bado ungetumia mali yako kuhakisha hii sigani. Sasa watu kama hao nimekuambia experience ya wana siwezi kubali. Sitamani yani kwa roho yangu kuona mtu kama huyo. Sababu hawezi kwenda kushinda unachanga kwa wanaraia unaambia tuchangeni pesa tuhakisha tumepatia watu ndio huyu mimi nimesema mimi peke kama mtoto mwenyewe. Nilisema last time. Nakumbuka kuandika tarehe ya siku hiyo nilikwambia. Yeah. Na ndio hii tena narudia kukwambia. Mheshimiwa, wasiwasi yako ni kwamba hao wangekunyima contracts. Mimi wangekufungia nje. Let me assure kwa sababu madala akiingia wewe na yeye damu mbaya hamuelewani. Sasa ni kwa nini akiingia wewe unamuita mjomba lakini mpo mwenye ana heshima kwa mjomba wake. Mm. Unaona kama labda wasiwasi yako ni kwamba haungepata governor mwenye anga protect biashara zako. Mimi nakuibia kuprotect kwani nimeiba kitu ambacho mali yangu. But any business person sitegemei kwa protection kwanza. Yes. Sitegemei biashara Kakamega County pekee yake. Nimekuambia Nairobi nime apply napata. Nimejaribu Kisumu napata. Nimejaribu Ngoma nikakosa. Viga nimepata. Ile ujuzi yangu ya kazi inanipa mimi kazi. Sasa hata yeye hata angeninyima kazi wale wangewapea kazi watakomba kwangu mashini na nitapata pesa hata kukubalisha mashini better than kufanya hiyo kazi. Yes. So wale wangekuja mashini kwangu tu graders excavator ningewapatia na ninapata hela kuliko hata kufanya hiyo kazi. I'm too good my friend. Lakini tuelewane kwamba mfanye biashara yote anahitaji county government goodwill. Na wale wapati goodwill yake. Tumesema mimi ni mtu wa Paranya. Fanya biashara mzuri. Watatoroka kesho. That's why hawako successful kama wewe. Ninakwambia. Hawajafanikiwa kama wewe. Sababu hawako karibu na governor. Nimekueleza vizuri. Yeah. Mimi umesema mimi ni rafiki ya governor. Anaambia mimi contract zote. Ule sio rafiki ya governor atatoroka Kenya. Sasa ndio maana wapo. Sio biashara. Hawalipwi. Una complain hawajalipwa. Pesa yao imekwama huko. County government ya Kakamega ukisikia mtu hajalipwa na kuambia fufurie ndio kitu governor ataenda na nikikumbuka kwake kwamba hakuna contractor yeyote. Ule umefanya kazi certificate ikatoka na umemaliza kazi yako ukose kulipwa. Mheshimiwa, tumekuwa hapa na list refu sana. Hakuna contractors wake complain. Mimi nakwambia complain vile pesa yao haitoki. Natoka Kakamega na mimi ni contractor na nategemea pesa serikali nilipwe. Mm. Ule yote contractor uko naye hata hapa jina. Taja mwenye hajalipwa ama kampuni ile hajalipwa ama mtu fulani hajalipwa.